Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa 6, 7, 8, Biblia inasema mstari wa 6, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mstari wa 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na mstari wa 9, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu la madhara ya dhambi. Lakini leo tuko kipengele cha 3 kinachosema dhambi huondoa kibali na neema. Dhambi huondoa kibali na neema. Kibali ni nini? Tunasema kibali ni ile hali ya kuwa na access ya mambo mazuri na kupendwa na upande wa pili. Ile hali ya kuwa na access, na upande wa pili na kupendwa na upande wa pili. Tunasema kibali ni yale mafuta yanayokufanya uonekane. Mafuta yanayokufanya uonekane wa maana sana na watu. Mafuta yanayokufanya uonekane ni wa muhimu katikati ya watu au katikati ya Mungu. Mafuta yanayokufanya uonekane wa maana au wa muhimu katikati ya watu au katikati ya Mungu. Hicho ndicho kinaitwa kibali. Kwa tafsiri rahisi zaidi, kibali ni hali ya kupendwa na watu pasipo sababu. Unaweza ukawa hujafanya jambo jema lolote mbele yao, lakini Mungu anakutengenezea namna ya kuweza kupendwa na watu, lakini pia kupendwa na Mungu. Kibali ni matokeo ya uchaji wa Mungu. Unapokuwa unamcha Mungu, ndio kibali huwa kinanyanyuka ndani yako. Naweza nikasema kibali ni kama drive ya kiroho inayotokana na utakatifu na kutenda vema. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7a, utakuta Mungu anamuuliza kwamba je, ukifanya vema hutapata kibali? Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba kibali ni matokeo ya kufanya vema. Unapokuwa unafanya vema unavutia kibali. Unapokuwa unafanya vema, bana yake kibali kinafunguliwa kwako. Ni kama drive inayotokana na kufanya vema. Unapotenda vema ndio unavutia kibali. Sasa katika maandiko tuliyosoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6, unaona Mungu anafanya maamuzi ya kumfutilia mbali mwanadamu. Anafanya maamuzi ya kuwafutilia mbali wanadamu wote. Sababu inayosababisha Mungu aamue kuwafutilia mbali wanadamu wote ni kwa sababu ya uovu ambao ulikuwa umezidi juu ya nchi. Uovu ambao ulikuwa umekithiri juu ya nchi. Watu walifanya maovu mengi. Watu walitenda dhambi za kila aina. Biblia inasema Mungu, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Kwa hiyo kuna wakati Mungu huwa anahuzunika moyo kwa sababu ya maovu yanayofanywa na wanadamu. Kuna wakati Mungu huwa anahuzunika moyo kwa sababu ya dhambi zinazofanywa na wanadamu. Unapokuwa unatenda dhambi, unapofanya uovu, Mungu huwa anahuzunika moyo. Na matokeo ya Mungu kuhuzunika moyo ndio kufanya maamuzi ya kuamua kumfutilia mbali mwanadamu. Nataka nikwambie ukweli, kuna aina ya vifo ambavyo vimetokana na dhambi. Unapokuwa unatenda uovu, katika somo langu nilipokuwa naanza nilisema dhambi inaua. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya kipengele cha matokeo ya dhambi. Dhambi inaua kwa sababu Mungu anapohuzunika anaweza akaamua kumfutilia mbali mwanadamu, akasababisha mwanadamu akafa, akapotea, ili kusudi asiendelee kumuudhi Mungu. Kwa hiyo kwa wewe unayetenda dhambi, nataka nikwambie ukweli. Hapa sikupaki sukari, sikupaki sugarcoat, hapa siwezi kusugarcoat. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Unapokuwa unatenda uovu, unavutia mauti katika maisha yako. Sasa Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Ogopa sana Mungu anapohuzunika moyo kwa ajili ya maovu yako.
Ogopa sana Mungu akihuzunika moyo kwa ajili ya vituko ambavyo unavifanya. Ogopa sana Mungu akihuzunika moyo kwa sababu ya matendo mabaya unayoyafanya. Ogopa sana Mungu anapohuzunika moyo kwa sababu ya matukio ambayo unayafanya. Umempiga matukio Mungu, Mungu akahuzunika moyo. Usitegemee kubarikiwa na Mungu, usitegemee kupata kibali, usitegemee kupata neema. Sasa alipohuzunika moyo akasemaje? Biblia inasema Bwana akasema, na nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, wanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Sasa mstari wa 8 hapa mstari wa 8 na wa 9 nataka tufocus hapa. Nasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu peke yake akapata neema machoni pa Bwana pamoja na kizazi chake. Sasa tuangalie ni kwa nini Nuhu alipata neema. Neema ni kibali. Kwa nini Nuhu alipata kibali machoni pa Bwana? Kwa nini Nuhu alipata kibali machoni pa Bwana? Jambo la kwanza linapatikana kwenye kile kitabu cha Mwanzo 6 mstari ule wa 9. Biblia inasema hivi, hivyo ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki. Okay. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye anachukia uovu. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye hatendi dhambi. Mtu mwenye haki ni mtu anayetenda matendo mema yanayompendeza Mungu. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye nia yake ya ndani inatamani kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye hakubaliani na uovu. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye hakoludi na uovu. Mtu ambaye hatamani kuwa sehemu ya uovu wote ambao unaendelea. Sasa Biblia inasema Nuhu alikuwa mtu wa haki mkato. Mtu alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake. Maana yake sio tu alikuwa mtu wa haki, lakini alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake. Nataka nikuambie ukweli, wakati mwingine tumeshindwa kuwalea watoto wetu katika ukamilifu, na matokeo yake ni kwamba kuna aina fulani ya mapigo yametokea katika familia zetu, kwa sababu kwenye vizazi vyetu kuna watu wanafanya uovu. Na ndio maana usije ukasahau, itakusaidia sana kila siku hakikisha unaomba rehema na toba. Unaomba rehema kwa Mungu kwa ajili ya vizazi vyako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya watu wako wa karibu, kwa ajili ya wanafamilia yako. Unaweza ukawa wewe ni mtakatifu, lakini wenzako wanafanya madudu. Unaweza ukawa wewe unamcha Mungu vizuri, lakini wenzako wanafanya uovu. Sasa uovu anaofanya, ni kweli kwamba baba hataichukua dhambi ya mwanae, wala dhambi ya mama au ya mwana hataibeba mzazi. Lakini unapokuwa unafanya uovu katika lineage ya ukoo wako, kuna mbegu za mauti zinaingia. Kuna mbegu za mauti zinapandwa katika familia yako, katika uzao wako, katika familia yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kila siku iendayo kwa Mungu kuhakikisha unaomba rehema kwa ajili ya watu wa nyumbani kwako, kuhakikisha unaomba rehema kama alivyokuwa anaomba Ayubu. Ayubu alipoligundua hilo jambo, ndio sababu sasa alikuwa anaomba tu rehema kwa ajili ya watoto wake. Akawa anasema, Bwana, yamkini watoto wangu wamefanya uovu, naomba Bwana. Yamkini familia yangu tumefanya uovu, naomba usamehe Bwana. Yamkini wamefanya uovu, naomba usamehe Bwana. Kwa hiyo unapokuwa unafungua mlango wa toba siku zote, unavutia neema na kibali katika familia yako, kwa sababu huwezi kujua ni nani ameenda kufanya kituko gani akamkasirisha Mungu. Unapoomba rehema na toba, Mungu anakukumbuka wewe kwa ajili ya familia. Mungu anakuangalia wewe kwa ajili ya familia. Ni kweli watu wengine katika familia yako wanaweza wakawa wako eligible kwa adhabu ambayo Mungu anaweza kuitoa, lakini kwa sababu yako wewe mmoja unayeomba rehema na toba mbele za Mungu, Mungu anaweza kuamua kuachilia neema katika familia yako yote. Sasa Biblia inasema Nuhu alikuwa mtu wa haki, lakini alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake. Katika vizazi vyake, na Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Tofauti kati ya Nuhu na wale watu wengine ni kwamba Nuhu alikuwa mtu wa haki, Nuhu alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake, lakini Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Hicho kilimfanya Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, machoni pa Bwana, neema machoni pa Bwana. Kanda raba sekete bayata. Ninaokuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema,
Fanya matendo mema yanayompendeza Mungu ili Mungu akupatie neema. Epuka uovu ili Mungu akupatie neema, ili Mungu akupatie kibali. Epuka kutenda dhambi ili Mungu akupatie kibali na neema. Epuka kufanya vituko, epuka kufanya dhambi kwa siri ili Mungu akupatie kibali na neema. Epuka kuwatendea watu mambo mabaya ili Mungu akupatie kibali na neema. Epuka kufanya uchonganishi ili Mungu akupatie kibali na neema. Epuka kutukana watu, epuka kufanya uasherati, epuka kufanya uzinzi, epuka kuwa mwizi, epuka kuwa na masengenyo, epuka kuwasema watumishi wa Mungu vibaya ili Mungu akupatie neema na kibali. Nataka nikwambie ndugu yangu, haya mambo yanaenda, ni kanuni ambazo Mungu ameziseti katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa unamcha Mungu, kibali na neema ni matokeo, ni kitu ambacho lazima kitatokea tu. Na kuna kanuni ya kupata kibali inasema, kama ukitenda vema utapata kibali. Kwa hiyo unapokuwa unatenda mema, unapoepuka uovu, unapoepukana na uovu kama Ayubu, Mungu anakupatia neema na kibali katika jina la Yesu. Yuko wapi ambaye sasa anasema nitafanya vema machoni pa Bwana? Yuko wapi anayesema nitafanya vema machoni pa Bwana ili Mungu anipatie kibali? Sasa tuangalie mifano kadha wa kadha ambayo inathibitisha kwamba dhambi huondoa kibali na neema. Ukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 na 23, utakutana na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli, lakini alifika mahali akatenda dhambi, akashindwa kumtii Mungu. Aliposhindwa kumtii Mungu, Mungu akamwacha Sauli, lakini akaenda kumchagua Daudi awe mfalme kwa niaba ya Sauli, badala ya Sauli. Na kibali cha Sauli tangu siku ile kikapotea. Na ndio maana kuna mahali utasoma Biblia inasema, wakati Daudi ametoka kufanya tukio la kishujaa, wale watu wakaanza kuimba. Wakati huo Daudi sio mfalme. Wakasema Sauli ameua maelfu, Daudi ameua 10,000. Wakaanza kuimba. Kale tu kalikuwa kanatosha kukwambia kwamba kuna kibali kisichokuwa cha kawaida kwa mtu ambaye ameenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini pia kibali huwa kinapotea kwa mtu ambaye yuko kinyume na Mungu, hata kama atakuwa mfalme, hata kama atakuwa ni tajiri, hata kama atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Kama akienda kinyume na Mungu, Mungu huwa anaondoa kibali. Kwa hiyo kibali ni mafuta ambayo Mungu huwa anayaachilia kwa mtu yeyote ambaye anatenda vema, kwa mtu yeyote anayefanya kwa utakatifu, kwa mtu yoyote ambaye anafanya kwa utauwa, Mungu huwa anaachilia kibali. Daudi hakuwa mfalme bado. Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo, lakini kwa sababu ya kumcha Mungu, Biblia inasema kibali cha Mungu kikawa juu ya Daudi, akapakwa mafuta akawa mfalme. Ni mafuta ya anointing, ni uwepo wa Mungu, ni upako ambao Mungu anauachilia kwa mtu anayetenda matendo mema. Kibali ni mafuta ambayo Mungu anayaachilia kwa mtu yeyote atakayeamua kumcha Mungu na kutenda mema. Ndipo sasa Daudi anaenda kupigana na Goliati. Daudi anaenda kumuua yule Mfilisti, na baada ya kutoka kumuua Mfilisti, Biblia inasema akina mama wakaanza kuimba wakiwa wameandamana, wakisema Sauli ameua maelfu na Daudi ameua 10,000. Kibali ambacho Daudi anakipata kwa wale kina mama kinatokana na matendo mema ambayo yaliambatana na Daudi baada ya kufanya vema. Nataka nikwambie unayenisikiliza, tenda vema, watendee watu mema. Acha kuwagombanisha watu, acha kugombeza watu, acha kufanya mambo mabaya kwa watu, acha kuwatendea watu uovu, acha kufanya dhambi mbele za Mungu, acha kuwa na roho mbaya. Unapokuwa na roho mbaya, roho ya kibali inaondoka ndani yako. Unapokuwa na roho mbaya, roho ya kukubaliwa inaondoka ndani yako. Unapokuwa na roho mbaya, roho ya upendo, ile hali ya kupendwa na Mungu inaondoka kwako. Ndicho kinachotokea. Huo ulikuwa ni mfano wa kwanza. Kwa hiyo Sauli anapoteza kibali kwa sababu ya dhambi,
lakini Daudi kibali kinaongezeka kwa sababu ya kutenda mema. Lakini ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31, Mungu anasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu hawasikii wenye dhambi. Kwa tafsiri nyingine, kibali huwa kinapotea kwa watu wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwasikiliza wenye dhambi. Kati ya vitu ambavyo Mungu huwa hajisumbui kuvifanya ni Mungu hawasikilizi wenye dhambi. Ni kama vile huwa anageukia pembeni. Ndio sababu ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 59 mstari wa 1 na wa 2, Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msimuone, hata hataki kusikia. Tafsiri yake ni nini? Kama Mungu ameuficha uso wake usiuone, maana yake hauna kibali kwa Mungu. Hauna kibali cha kumpatisha ni Mungu haja zako. Hauna kibali cha kumshirikisha Mungu matatizo yako kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo dhambi huondoa kibali na neema ya wewe kuweza kusikilizwa na Mungu. Kama unataka Mungu akupe kibali, tenda mema, acha dhambi. Kama unataka upate kibali ofisini kwako, tenda mema, acha dhambi. Kama unataka upate kibali katika taifa lako, tenda mema, acha dhambi. Kama unataka upate kibali katika familia yako, tenda mema, acha dhambi. Kama unataka upate kibali katika kanisa lako, tenda mema, acha dhambi. Kama unataka upate kibali ofisini kwako, tenda mema, acha dhambi. Kanuni ni ndogo tu, fanya vema, acha uovu, utapata kibali katika jina la Yesu. Namuona mtu ambaye ameazimia kutoka moyoni mahali hapa. Namuona mtu ambaye ameamua kutoka moyoni ya kwamba kuanzia sasa ataanza kufanya vema. Kuanzia sasa ataacha kutenda dhambi. Kuanzia sasa ataacha kuwafanyia wengine mambo mabaya. Kuanzia sasa atatenda mema yanayompendeza Mungu, na Bwana atatukuzwa kupitia wewe. Mungu anataka akupatie kibali. Mungu anataka akuinue sasa. Mungu anataka ubarikiwe wewe. Mungu anataka uinuliwe wewe. Mungu anataka akupe neema wewe. Mungu anataka kuondolee mateso. Mungu anataka kuondolee umasikini, lakini sharti wewe uache uovu katika jina la Yesu. Rabakateba sitamayandaraba. Acha uovu, utapata kibali katika jina la Yesu Kristo. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Kama wewe umesikiliza ujumbe huu na unasema, mtumishi, ujumbe naona Mungu amesema na mimi kabisa, ni kwa sababu nilikuwa nafanya dhambi kwa siri, nimewatendea watu mambo ya siri, nimewategea watu kwa siri, nimeharibu future za watu, nimewaharibia watu, nimewaharibu watoto wa watu. Haya maneno yanakuhusu. Hebu fuatisha maneno haya, omba toba hii pamoja na mimi. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaomba unisamehe dhambi zangu na makosa yangu na uovu wangu nilioutenda. Wakati mwingine nilijua, lakini nikaamua kutenda tu, na wakati mwingine hata sikujua, lakini nikatenda, nikakukosea Mungu. Na kwa sababu nimekukosea wewe, kibali changu kimeondoka, heshima yangu imeondoka, sionekani tena katikati ya watu wengi kama ilivyokuwa zamani. Ninaomba unisamehe Bwana, nami kuanzia leo sitafanya uovu tena. Ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Ninaokoka tena na kukuamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani yangu, unisaidie, unipatie kibali na nipe roho ya kupenda kutenda mema. Nijaze Roho Mtakatifu aniongoze nitende mema siku zote katika jina la Yesu. Rabakatabaka seketepayata. Ninaomba roho ya kibali ikakuingie sasa. Ninaomba roho ya neema ikakuingie sasa. Mungu akakupatie kibali siku ya leo. Mungu akaondoe uovu ndani yako. Mungu akaondoe uovu na ukaa ndani yako. Mungu akakuondolee uovu na ukaa ndani yako. Mungu akakupatia kibali tena, akakuvike vazi la heshima, akakuvike vazi la kibali tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Siku yako imebarikiwa. Nenda ukabarikiwe katika jina la Yesu. Namba zangu za simu ni 0621 029 725 +255 621 029725. Mungu akubariki sana. Utanitafuta kwa namba hiyo kwa maombi na maombezi na ushauri. Mungu akubariki. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.